Aircondition doctor tu katika kufunga AC katika saloni moja hivyo Wananyamala. Mteja wetu ametoa meni na kutoka kazi hii. Injinia Mustafa hivyo katika majukumu yake ya kila siku, na hapo kama unavyoona ni maandalizi ya pipe ili kuweza kupachika hii unit ya nje. Yani kwenye 90% ya kazi yote hivyo kwenye sehemu ya mwisho kabisa katika ufungaji wa AC kama unaweza kuona. Utaweza kupata huduma kama hizi. Unaweza kutupigia kwa namba zetu za simu 0762 05 3866 au WhatsApp namba 0689 050308. Asante.